iko ina follow what is happening right here. Na ndio sababu tuko hapa kusema hongera. We wish you well. Na ukienda mbele, be assured of our support, both on the government side and on the opposition side. Tutafanya kazi pamoja. And one thing that I've really liked, nimesikia ukiingia kwa mlima siku hizi, lazima utangaze waambie watu gishagi yako iko wapi. Mimi gishagi yangu iko upande ya Bungoma, pahala panaitwa Kamkuiwa, eneo bunge la Kimilili, huko Bungoma. Si nimetangaza gishagi yangu? Lakini nakaa kule Kitale na nina furaha kuwa hapa sababu ya urafiki wetu na bishop. Two words I've heard from the bishop akiongea: passion, being passionate about the word of God and serving the Lord, and compassion, the gospel of compassion, leading your people, the flock, with compassion. We would like political leaders who are here today to also emulate from the bishop and the leadership of this church, so that we are compassionate even as we lead other Kenyans. Jana tumekuwa na mambo ya tax yetu hapa kwenye bunge letu. Nafurahi sana kuna wabunge 115 who are compassionate enough. Hawa kina wa mshomba who are compassionate enough to know Kenyans are suffering. Ushuru tangu mwaka jana umefinya watu, mama mboga, boda boda, watu wa biashara, watu wote wamefinywa, wakafinyika na ushuru. And we hope we will, as leaders, continue being compassionate to stand with the people and to tell the people the truth. Vile vile, we must be compassionate enough kuheshimu those who have the passion to fight for their people. Tumesikia ndugu zetu wa mlima mkiongea mambo ya one man, one vote, one shilling. Huyu Kahiga has been very passionate about that issue. Deputy President has also been very passionate about that issue. Juzi nimesikia akiongea kule Samburu. Your Excellency, nilisikia ukisema kwa nini Wamalwa anaongea hii maneno? Hamumuingili. Raila Odinga ameongea kwa mambo ya one man, one shilling, one vote. Hakuna mtu amemuingilia. Kalonzo Musyoka hapa ameongea juu ya one man, one vote, one shilling. Hakuna mtu amemuingilia. Hata mama wetu Karua. Lakini ikija kwa bwana Gachagua Rigiji, wanaanza kusema ni mkabila. Tunataka tuseme leo ukweli wa mambo ni kwamba the issue of the one man, one shilling, one vote is not a Mount Kenya issue. It is a Kenyan issue. This was a BBI issue. Na kule Western, sisi ndio tulikuwa amongst the first top 10 counties zetu tano kusema yes kwa one man, one shilling, one vote. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kupitisha BBI kule Western. Na ndio sababu mimi nimetangaza wazi ya kwamba issue ya one man, one vote is a national conversation. Na tusiwe na wale wanaopinga who want to trivialize this issue and who want to even try to isolate the Mount Kenya community or to isolate some individuals. Hiyo hatutakubali. Na hata kuna wenzenu kutoka pande hii wameanza kuwauzia uoga. Watu wanaanza kusema, oh, mkifuata hii maneno mlima huenda ukawa isolated. Ati ile siasa ya 41 versus 1 huenda ikarudi. Musikubali muziwe uoga watu wa mlima Kenya. Sisi tuko na nyinyi. This is a national debate. Na hata wale wanasema eti Gachagua anataka kuharibu serikali akileta hii maneno ati anaweza angusha hii serikali. Kwani serikali ikianguka hamwezi unda serikali ingine? Munaweza hamwezi? Nimesikia Wanguku akiongea hapa. Wanguku, wewe umesema maneno hapa. Atao Kalonzo ametoka Eastern, Wamalwa wako hapa. Watu wa mlima are not short of options, my friend. Mliangalia Western na Wamalwa kijana na Kibaki. Tuliunda serikali atukunda.